ni officer of your home station. Kuna gang ambayo ilikuwa inafuata pande ya Baghdad na inasemekana kwamba wametoweka. It is wanaume wanne na mwanamke mmoja in the mid party. Every officer in the vicinity area, like Kisama area, Kasarani area, Dandora, tafadhali be on the lookout pia area kwa kocha na Bomongo. Please, any group like that, be on the lookout na wapenda kuwa arrested. Kuna group ambayo inishiko pale area, Faceside pia, inasemekana kwamba hawa vijana wapelekwe Buruburu police station immediately for immediate investigation. Wanakojua huko as we speak. Kisha area Dandora kuna club pale ambayo kuna mwili imepatikana pale. Siasa wako pale already na inasemekana any Land Rover, any Land Cruiser in the area ifike pale immediately. Mwili huo pale kwenda kufanywa postmortem for further investigation. Hala, bado kuna gaps ya kuongea na huyu vijana wenye anatembea kanao. Hata una adabu unaletea mama stress.
Kamal Kaboy. Shy boy. Kamal Kaboy, ni la pelle mudia. Ken. Amaki Liber. Onda ka, onda ka gani.
say we'll say food. Acha ndafikiri hiyo maneno.
Ukiachana ukikosa kuacha bebe. Wale na tweet bond. Hapana, wewe ndio mkulu. Ndio wala. Yeah.